Mpendo wa karibu katika somo la 7. Katika dunia inayoenda kwa kasi sana, wanadamu tupo katika hatari ya kumezwa na kasi ya dunia, tukasahau wajibu wetu wa kiibada na tukasahau kukatisha muda na kumwabudu Mungu katikati ya dunia iliyojaa kila aina ya mikiki, kukurukakara na kila aina ya mivuto ya kutaka kupambana kwa ajili ya maisha haya. Katika somo la wiki hii tutakuwa tukiangalia utii wa kiwango cha juu, ibada kwenye eneo la vita. Hebu tuombe kidogo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya somo zuri la leo, na asante kwa maana kuanzia sasa tunakwenda kuweka mkakati mwingine wa upgrade na kuboresha maisha yetu ya kufanya ibada katikati ya chochote popote tunachopitia, kwa maana kipaumbele cha maisha yetu leo na kuendelea kitakuwa ni ibada na ibada pekee, kwa jina la Yesu, amen. Wana wa Israeli wanapovuka mto Yordani, wanaingia kwenye eneo ambalo linaitwa ni war zone, ni eneo la kivita. Maana maadui wao wamejaa, kila hatua watakayopiga wanakutana na majeshi ya adui ya nchi nyingi ambazo wamepewa kazi ya kuziondoa ili wao waweze kuchukua ile eneo la Kanaani. Lakini jambo la ajabu ambalo linatufundisha somo kubwa wiki hii, kipaumbele cha kiongozi wa kiroho wana wa Israeli Yoshua ilikuwa ni ibada kwanza, licha ya hatari ya vita iliyokuwa mbele yao. Nikutoe mfano wa kisasa wa karne hii ya 21. Ukisikia jeshi la Korea Kaskazini limepenya na vifaa vyao vya kijeshi kwa kutumia ndege, helikopta, Apache au MI-16 za Kirusi na boti, wakaingia kwenye ardhi ya Amerika, nchi yenye jeshi kubwa lenye nguvu, na Amerika ikajua kabisa kuna maadui wameingia, majeshi yakaandaliwa, madege yale B-12 yameandaliwa, special forces, Delta force yale yameandaliwa kwa ajili ya vita. Alafu mtu anakuambia, bwana, wale wanajeshi wa North Korea walioingia huko Marekani dakika chache zilizopita, tunawaona huko wale wa Kristo wanabatizana, Waislamu wako wanasilimishana na hakuna mwenye silaha hata mmoja. Marekani akisikia hivyo, umemlesishia kazi, ataenda kulipua na kuua wote. Ndicho kilichotokea. Manchi makubwa ya Kanaani, wako kina Ogu mfalme wa Sihoni na watu ambao walikuwa ni majitu makubwa ya kutisha, yanasikia kwamba wale jamaa wameshavuka hatari, wanataka kuja. Watu wa Yeriko, madude yaliyoiva kivita, lakini wako kule eti wanafanya ibada. Ukifanya ibada kuwa ndio kipaumbele chako kikuu, mambo mengine yote hayatakuwa tishio kwenye maisha yako, hayatakuwa tishio kwenye maisha yako. 6:33 Mathayo, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mtazidishiwa. Hii ni fungu la muhimu sana kwenye maandiko matakatifu, ambalo natupa top priority, kipaumbele cha juu cha mtu anayemcha Mungu ni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Jambo la kwanza ambalo wanafanya hawa wakina Yoshua na wana wa Israeli baada tu ya kuvuka bahari ya kuvuka mto Yordani na kuingia kwenye enemy's territory, eneo la adui, anasema hii kitabu cha Yoshua 5:1-7, tunawaona Yoshua anaanzisha zoezi la tohara. Kumbuka, ukiacha watu wawili tu kwenye msafara wote unaovuka kuingia nchi ya ahadi, ambaye ni Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune,
wanaume wote waliokuwepo walizaliwa jangwani. Maana waliotoka Misri wote waliishia jangwani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Na Yoshua anasema hawa jamaa kumbe walikuwa hawajawahi kutahiriwa. Wakati Mungu anaingia agano na Ibrahimu, ishara ya nje kwamba Ibrahimu anamwabudu Mungu, Mungu alimpa tohara, alimpa kale katohara. Sasa hawa watu wote wa kiume badala ya kuanza kufika na kuanza kunoa silaha zao za vita, badala ya kuanza kuweka mikakati ya kushambulia na maadui, maana tayari wameshaingia kwenye ardhi ya adui, lakini cha ajabu unaona wanafanya tukio la kiagano la anachukua mawe anayachonga, anawatahiri wote wa kiume. Nini hatari ya kuwatahiri watu wote kwenye eneo la vita? Kuwatahiri watu wote wa kiume kwenye eneo la vita ni kwamba ili tohara ile iweze kupona, kidonda kile cha tohara kiweze kupona, ilibidi wakae siku 3 mpaka 5 ndio iweze kuwa capable kwa vita. Angalia, jeshi lote ni gonjwa, lakini ni gonjwa kwa sababu ya Mungu. Hakuna aliyeweza kuwagusa kwa sababu priority ya Yoshua, kipaumbele chake ilikuwa ni Mungu na uweza wake. Alafu huku ni kwamba anajua wakimtanguliza Mungu, vita kwao sio issue. Mungu wao atawapigania. Na ndio maana tunaona sasa wanafanya tukio la kiibada katika nchi ile ya eneo lile la kivita ambalo tunaita war zone. Tunajifunza nini? Shinda mashinikizo na vitisho ambavyo vimejielekeza kukupeleka kasi sana na vikapora muda wako wa ibada na Mungu katikati ya hii dunia ambayo ni war zone kama aliyokuwa anapitia, eneo la kivita cha kiroho. Uhusiano wako na Mungu katikati ya mazingira magumu ndio inapaswa kuwa kipaumbele na sio ugumu wa mazingira hayo. Nirudie tena. Uhusiano wako na Mungu katikati ya mazingira yoyote magumu ulionayo unapaswa kuwa ndio priority, kipaumbele namba 1, na sio ugumu huu. Vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, wanasiasa na wachungaji, wahamasishaji wa maisha wanatukumbusha na kutuhamasisha sana, pambana maisha yako kasi. Lakini ngoja nikukumbushe, uhusiano wako na Mungu wa kiibada ukiwa ndio kipaumbele cha maisha yako, haya mengine Mungu atayashughulikia. Kwa nini tohara? Sisi natuhusu nini katika zoezi la tohara ambalo lilikuwa ni kuingia agano? Kitabu cha Warumi 4 mstari wa 11. Naye alipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba yao wote waaminio, ijapokuwa hawakutahiriwa, ili na wao pia wahesabiwe haki. Tohara ilikuwa ni ishara ya nje ya mimi kuwa na Mungu ndani yangu. Na ndio maana kwa sasa inafananishwa na ubatizo. Ubatizo anasema ni sawa na kufanya kutahiriwa moyo, lakini kwa nje inafanyika ishara ya kuonyesha kwamba huyu mtu ametahiriwa moyo wake ndani. Filipi 3 mstari wa 3 anasema, maana sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo, wala hatutumaini mwili. Ishara ya tohara ilikuwa inamaanisha jeshi lote la Israeli limechagua kuwa jeshi la kiroho. Na sisi tunapofanyika tohara katika Kristo, maana yake tunaishi maisha ya kutokutumainia huu mwili na harakati za maisha. Tunamtumainia Mungu ambaye ndio kiboko wa kila harakati na changamoto na ugumu wa kila kitu katika maisha haya tunayoishi sasa. Jambo la pili, 5:10
5:10 Yoshua, basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgal. Nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni katika nchi ya tambalale za Yeriko. Wakaenda mpaka Gilgal. Washaingia kwenye eneo la vita. Huku ni eneo la hatari sana. Wameshafanya zoezi la tohara. Baada ya siku kama ya 4 wakafanya sikukuu ya ibada ya Pasaka. Hawana shida na kuanza vita. Shida yao ni ibada yao na Mungu katika eneo la vita. Maana hii ndio inabeba ushindi wote. Hii ndio inabeba kutoboa kwao. Ngoja nikwambie, naendelea kusisitiza, msingi wa somo la leo ni uamuzi makini wa kufanya ibada kwenye kila hatua ya maisha yako. Kila hatua ya maisha yako. Kabla hujakutana na ugumu wote mbele ya maisha, hebu tanguliza ibada. Tanguliza ibada. Sasa sikiliza. Kwa nini wafanye Pasaka wakiwa katika eneo la vita? Waanze kula vitu hivyo wakati wanaweza kuvamiwa wakauawa wote. Ni kwa sababu ya umuhimu wa tukio la Pasaka. Na ili tuelewe, turudi kidogo kule Misri. Wana wa Israeli walipokuwa katika harakati ya kutoka Misri, lile pigo la 10, Mungu alimshusha malaika wa uangamizi. Akawa anateketeza mzaliwa wa kwanza wa kila nyumba ya Misri. Lakini ili wewe usiteketezwe, anasema chinja kondoo, weka damu kwenye miimo au kwenye top ya kwenye ile frame ya mlango wako. Wa Misri, twende sasa kidogo kwenye historia. Wa Misri waliamini ya kwamba jina la mtu, ukiacha mtu waliamini mtu ana sehemu kama 5, kuna nafsi, kuna mwili, kuna nini, kuna kivuli, lakini jina la mtu ndio kitu pekee kinachomtofautisha mtu na kitu kingine chochote. Mtu mmoja na mtu mwingine, jina lake ndio linamtofautisha. Kwa hiyo majina waliandika kwenye mawe kuonesha kwamba ni permanence. Kupitia kwenye mawe, basi huyo mtu akiona jina lake anakuwa ana uhakika wa kuishi milele. Kama jina ambalo alifutiki, tunavyoona kuna Mwana Malundi, kuna Nyayo kwenye mawe miaka mingi iliyopita mpaka leo hajafutika, na wao wangeishi milele. Lakini nyumba zao zilikuwa ni za tope. Kwa hiyo ilibidi pale juu kwenye miimo ya milango yao waweke jiwe, na kwenye hilo jiwe walikuwa wanaandika majina ya wanafamilia wote, wakiendelea kuamini sasa na miungu yao kwamba wataendelea kuishi milele. Mungu anatoa somo, anasema mchinje kondoo, alafu damu ipakwe kwenye miimo. Ikiwa malaika atapita kila ambako kutakuwa na damu, Passover blood, damu ya Pasaka, hapata guswa, ila kila kwenye nyumba ambayo hata kama ameweka jiwe, wana imani zao za kuishi milele. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wameshabadilika, kacha yao ishakuwa ya Misri, na wao walikuwa wameweka majina hivyo kama wa Misri, kwamba wataishi milele sawa sawa na taratibu za Kimisri. Mungu anaintroduce kitu kipya, anaingiza kitu kipya, kwamba pasipo damu, kwa damu ya Yesu tu ndio mtu ana uhakika wa kuishi milele na si vinginevyo. Na malaika alifika akaangamiza kila palipokuwa hapana damu ya yule kondoo, Passover lamb. Anasema watu walikufa. Tunajifunza nini? Wakati Yesu anakwenda kubatizwa, Yohana akatangaza, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Fungu lingine linasema, Warumi 8:1 nafikiri, there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Anasema tumevuka kutoka mauti na kuingia katika uzima. Yoshua anaagiza ifanyike Pasaka, kumbukumbu ya uweza wa nguvu na damu ya Yesu kwenye maisha yao, kwamba uishi wa maisha yao ya milele, urithi wao katika Kristo ni kupitia damu ya Yesu pekee. Sasa kwetu sisi Wakorintho wa kwanza 11:26, ndio maana Yesu akatuachia kale kazoezi ka Pasaka. Anasema fanyeni zoezi hili mpaka nitakapokuja. Anasema hivi, kwa maana kila mulapo mkate huu
na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Hata sisi tupo katika eneo la kivita, ambalo ni eneo ambalo adui ameandaa majeshi ya kiroho kuhakikisha tunashuka na kuanguka. Lazima tushiriki Pasaka ya Bwana. Lazima tufanye sherehe ya nguvu ya damu ya Yesu kwa kunywa mfano wa divai isiyotiwa chachu na kula mkate usiotiwa chachu kama uhakika wa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Lazima tutegemee damu ya Yesu, ndio yenye uwezo wa kutuvusha kutoka katika matatizo ya dunia hii na kuingia katika ule uzima ambao Mungu wetu ametuandalia. Jambo lingine la tatu ambalo wanalifanya hawa, la muhimu sana, hawa watu wa Mungu wanamuinulia Mungu madhabahu vitani. Wanamuinulia Mungu madhabahu vitani. Yoshua 8, kumuinulia Mungu madhabahu maana yake ni nini? Tusome kidogo Yoshua 8 mstari wa 30 na kuendelea kidogo hapo. Ndipo Yoshua akamjengea madhabahu, akajenga madhabahu kwa Bwana Mungu wa Israeli katika mlima Ebali, kama Musa mtumishi wa Bwana alivyoamuru wana wa Israeli, na kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati, madhabahu ya mawe yasiyochongwa ambayo mtu hakutumia juu yake chombo cha chuma. Nao wakatoa sadaka juu yake ya kuteketezwa kwa Bwana na kuchinja sadaka za amani. Alafu anasema akaandika huko juu ya mawe hayo nakala ya Torati aliyoiandika mbele ya wana wa Israeli. Mambo mengine mawili yanafanyika ya kiibada hapa kwenye Yoshua 8. Kabla hawajaingia kwenye vita vyovyote, hawa jamaa walijua nguvu ya ibada. Nguvu ya ibada kwenye maisha. Kwa sababu wanasema wakatandika madhabahu. Madhabahu ni eneo ambalo linamuunganisha mtu na ulimwengu wa roho anaouamini. Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu na ulimwengu wa roho wa ibilisi. Kwa Yoshua akiwa hapa maeneo paitwa Ebari na Gerizim katikati pale, anainua madhabahu. Watu wa vita huwa wamejiandaa kupigana. Acha wafanye, kwa sababu walijua connection yake na Mungu ndio ushindi wake. Connection yake na Mungu ndio usalama wake. Acha watu waje, acha watu wafanye visa, acha vita, acha ajali, acha maandamano, fujo na baraka zote. Lakini kama uko connected na Mungu, haya mengine yote, utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Hilo ilikuwa kanuni ya Yoshua. Kwa hiyo wakiwa katika war zone, anainua madhabahu, sehemu ambayo ni sehemu wataungana na Mungu, wataunganisha maisha yao na Mungu. Lakini zoezi linaambatana, yanawekwa mawe makubwa meupe. Kwenye mawe anaandika Torati na sheria ya Mungu ili waweze kuikumbuka. Hapa tunajifunza nini? Ushindi wowote katika vita vya kiroho na kimwili hauna faida kama utamaliza kushinda ukaishi unavyotaka. Yoshua alijua tuna uhakika wa kushinda, lakini baada ya kushinda, ili maisha yetu yaweze kutembea katika ushindi, baada ya ushindi, kushinda na zaidi ya kushinda, lazima tutembee katika Torati ya Bwana. Katika Torati ya Bwana. Naposema Torati ya Bwana namaanisha nini? Ni maneno ya Mungu, maandiko matakatifu, maagizo yafaayo kwa mwanadamu, ambayo ukitembea juu yake ni sawa sawa na mtu anayetembea katika bustani nzuri ambayo ina fensi, ambayo nje ya fensi kuna ulinzi mkali, kwa sababu Mungu atalinda wanaotembea katika nyayo za neno lake. Lakini kutembea ukiwa Mkristo lakini nje ya neno la Mungu ni sawasawa na mtu anayetembea, na kama una familia, anayetembeza familia juu ya nyaya za gridi za taifa, nyaya zenye umeme kilovoti kubwa. Hautaishia pazuri. Yoshua anajua. Kwa hiyo anawaambia wa jamaa, acha na mambo ya vita tena. Tuko kwenye vita sawa. Hebu tufanye kitu hiki hapa.
tuweke madhabahu, kaweka madhabahu, lakini tuandike neno la Mungu. Mtakapokuwa mkizunguka mkipigana kidogo, mkiangalia maneno ya Bwana, haya ndiyo atawasimamisha maisha yenu baada ya ushindi siku zenu zote. Ushindi ni hatua muhimu, ila maisha baada ya ushindi na uwajibikaji kwa matakwa ya sheria na maagizo ya Mungu ndio kitu cha muhimu zaidi. Lengo la ushindi wowote katika maisha, ushindi ukapata degree, ushindi ukashinda dhambi, ushindi ukatolewa nguvu za giza zinazokusumbua, ni ili baada ya hapo utembee katika sheria na maagizo na neno la Mungu. Ndio maana Yesu akasema, mtu hataishi kwa mkate tu, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Jambo la mwisho ambalo wanalifanya la kiibada katikati ya eneo la vita ilikuwa ni kuisimamisha hema. Sasa hapa wameshateka maeneo mengi na wanaanza kugawana maeneo, kwamba ukoo huu wa Dani eneo lenu itakuwa ni ila hapa, ukoo huu wa labda Isakari eneo lenu itakuwa ni ila hapa. Akiwa katikati ya kugawa eneo, Yoshua anasitisha hilo zoezi, anaingiza kipengele cha ibada, anaambia sikilizeni, tukate eneo kwa ajili ya Mungu. Hii zoezi itaendelea baadaye. Tukate eneo kwa ajili ya Mungu. Wakachagua eneo la Shilo, wakaenda wakajenga hema ya kukutania. Ndani ya hema ya kukutania kuwa kuna utukufu wa Mungu, Shekinah glory, juu ya sanduku la agano kwenye kiti cha rehema. Ndani ya hema ya kukutania ndio kuwa kuna udhihirisho na uthibitisho wa uwepo wa Mungu. Unaweza ukaishi maisha ya kupambana na maisha ya harakati za maisha yenye mafanikio makubwa, lakini kama hauna kiashiria cha uwepo wa Mungu katikati ya shughuli zako, ni afadhali ukasitisha hizo shughuli, ukamtafuta Mungu kwanza, kisha ukaendelea. Yoshua anasitisha zoezi la kijeshi la kuteka nyara na kugawana maeneo, anamjengea Bwana madhabahu ya Bwana, anasimamisha hema ya ibada ya kukutania katika eneo letu Shilo, alafu kisha anaendelea na zoezi hilo. Wako watu hawana uthubutu hata kusitisha shughuli zao ili wafanye ibada na Mungu kisha waendelee. Spidi na mivuto ya harakati ya maisha imekuwa na nguvu sana kwenye fahamu zetu, kiasi kwamba ibada imekuwa ni second priority, kipaumbele namba 2. Tunajifunza katika eneo la vita, ibada, matukio ya kiroho makubwa yalifanyika, tena mengine yaliriski uwepo wao. Jifunze kujihatarisha kwa Bwana kwa ajili ya ibada. Nilimwona mtu mmoja ambaye ni Muislamu, kwa kweli nilimpenda. Nilikuwa naenda kununua vifaa vya umeme duka moja Buguruni miaka michache imepita. Muda wake ule bwana wa ibada wa saa 7, mtu wa Zanzibar Mpemba, umefika. Alitoka nje akafunga duka. Aliriski wote wateja tuliokuwa pale nje tungeweza kwenda kwenye maduka ya pembeni, lakini hakujali kwa sababu ni muda wake wa ibada. Alikatisha biashara akaingia kwenye ibada. Hata mwindi mmoja yuko maeneo ya Kisutu kwa chini, anauza korosho. Twenda kununua korosho, Sema tupe korosho mtu wa Mungu. Anakuambia hapana, ni muda wa ibada. Akafunga duka, akaenda. Kama utapenda njoo saa 8. Kama haupendi unaweza ukazipata sehemu nyingine, lakini huu ni muda wa ibada. Ngoja nikwambie, saa imefika sisi kama wacha Mungu wa siku za mwisho tuweze kuwa serious na ratiba ya ibada kama ambavyo tunakuwa serious na ratiba ya mambo mengine. Hiyo ni divine appointment, ni appointment na Mungu. Heshimu kwa hadhi ya juu sana hiyo mida, ndipo utakapoona Mungu akifanya mambo kwenye maisha yako. Maisha yapo, harakati zipo, tutaendelea nazo, lakini katisha harakati, dumbukiza ibada, songa mbele na harakati. Maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Mungu wako hatakuacha kuwa mtu wa kawaida. Yoshua 18:1-2. Mkutano mzima wa wana wa Israeli walikutana pamoja hapo Shilo
wakasimamisha hema ya kukutania huko, nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Zilisalia katika wana wa Israeli kabila 7 ambazo asijagawanyiwa bado urithi wao. Katikati ya pambano la kudhibiti maeneo, katikati ya pambano na majitu ya kisasa wanataka kupora muda wetu wa ibada, kaa katika uwepo wa Mungu, simamisha ibada, simamisha ibada. Hawa jamaa, kama tushasema maelezo yake kwenye mafungu haya, walisimamisha hema ya kukutania. Hema ya kukutania ina maana gani kwetu sisi watu wa siku za mwisho? Yesu baada ya kupaa kuingia mbinguni, patakatifu pa mbinguni, na baadaye mwaka 1844 kulitoka kutakaswa patakatifu, akaingia patakatifu sana, the most holy place, the holy of holies. Yuko kule, kazi yake ni huduma ya mwisho ya kutupatanisha na sisi, na muda sio mrefu anakuja hapa duniani kuchukua watu wake. Waebrania 6:18 na 19 panatupa nini cha kufanya katika kusimamisha hema katika maisha yetu. Nini maana yake? Ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tulio ukimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. 19 tulio nayo kama nanga ya roho, yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. Ndani ya pazia ni wapi? Ndani ya pazia ni patakatifu sana. Walipojenga, Mungu akamwambia Musa, nitengenezee patakatifu. Akamwonyesha, unaona hii kitu hii, nataka nitengenezee kama hii. Lakini ya mbinguni ndo halisi. Mungu wetu anatawala kutokea patakatifu pake. Nguvu zake zatokea patakatifu pake. Yesu Mwokozi mbinguni yuko patakatifu. Anafanya hukumu ya upelelezi. Jamani, tunapelelezwa, maisha yetu yanakusanywa. Lakini pia anafanya maombezi kwa wale wote wanaomtaka. Wale wote wanaomtegemea Yesu Kristo katika harakati za maisha za siku za mwisho, lazima wamtazame Yesu aliye patakatifu sana. Lakini katika shughuli anayoifanya, ndio uthibitisho wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, ni akili yako kumuona Yesu akiwa patakatifu pake, akishughulika kwa mambo yako. Waebrania hapa 4:16, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kiti cha neema kiko wapi? Kiko patakatifu, mahali ambako Yesu wako anahudumu. Hawa jamaa walipaangalia hapa, sisi tunapaangalia kwa imani, huku tukiamini pia huyu Yesu anatawala patakatifu pa patakatifu pa moyo wetu sasa ndani yetu, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kumbe kipaumbele sio kupambana na mahitaji. Kipaumbele ni kukikaribia kiti cha neema patakatifu pa mbinguni, kukaa na Mungu, kukaribia uwepo wa Mungu, Shekai na ile glory, utukufu wa Mungu ukang'ae ndani yetu, ili sasa baada ya hapo tupate neema na rehema wakati wa mahitaji. Wakati wa mahitaji. Unafanyaje haya mambo katikati ya ubize wa dunia hii? Jambo la kwanza, kwa siku na shauri, nimejifunza na shauri, jitahidi uwe angalau na mistari miwili unaotembea nayo, ambao unaikalili na kuingiza katika fahamu zako. Mistari ya neno la Mungu itakukonekti na Mungu. Mistari ya neno la Mungu inaleta mvuto wa malaika kwenye maisha yako. Weka neno la Mungu kichwani, ambao unakuwa tamka kwa imani sirini na kimoyo katikati ya harakati za maisha. Ni tukio la kiibada lenye nguvu sana. Jambo la pili, sikiliza nyimbo na imba nyimbo za Biblia, nyimbo za maandiko, nyimbo za ukuu na uweza wa Mungu. Sikiliza,
wakazi wa Nazareti, kwa mafunuo ya kitabu kinaitwa Desire of Ages, kimeandikwa na nabii mwanamke anaitwa Ellen G. White. Akifafanua maisha ya Yesu, anasema akiwa kwa baba yake akifanya kazi za kupiga randa na kuandaa furniture na majembe yale ambao kwa ajili ya kulima kule Nazareti, alisikika akiimba nyimbo, akiimba zaburi. Hili limsaidia sana Yesu neno la Mungu kuwa recited, kukaa kichwani kwa muda mrefu, na ndio maana alipoguswa na jaribu lolote alikuwa na imeandikwa yake kichwani. Nikuulize swali, je, unayo seti una seti ya maandiko matakatifu positive, maandiko chanya ambayo yako tayari kumjibu mtu atakaye kusogelea? Kama huna, tumia hizi njia mbili, zitakusaidia sana. Mungu akubariki sana. Karibu katika somo linalokuja wiki ijayo, utabarikiwa zaidi. Basi tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Asante kwa neno la uzima ambalo amelisikia. Sasa Bwana anaishi katika uwanja wa vita, pambano kuu, the great controversy kati ya wema na uovu. Ofisini pambano, njiani pambano, barabarani pambano, usiku pambano, kila eneo ni pambano. Lakini kuna wengi tumejikuta tunapambana na maisha badala ya kupambana na ibada katikati ya mapambano ya maisha. Ninaomba roho iliyokuwa ndani ya Yoshua ya kutanguliza ibada kama kipaumbele namba 1 kwenye maisha yake na maisha ya wana wa Israeli katikati ya eneo la vita, ikawe juu ya mtoto wako sasa. Na tangu sasa, Mungu ruhusu sasa aanze kuona ushindi mbele ya kila kikwazo cha maisha yake. Ninamuombea pia pamoja na ushindi aishi katika sheria, taratibu za neno lako, vigezo vyako, ili Mungu akaendelee kuona utukufu wako katika maisha yake. Katika jina la Yesu namtakia heri, namtakia neema yako ikawe juu yake, ushindi zaidi ya ushindi katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Usikose somo lijalo, litakuwa ni bora sana na litakujenga sana. Mungu akubariki.